kutengana na mundu egetwo Minista wa Vaukavere wa utongori wa matura na ule uraruira giti kia ungavana kule kaunti ya Kirinyaga ni ulitie kari ya mwenosio kudhura utongori ya lema kulete odhia iwa nambere. Kuonati utongori yolewe kuka vindaliga kandura rumbu ya mwingi. Yaki aliaita uniri ya Kutus kule ya kutuara gidhia nambere kambeni siya kesia kudhuru wa tangavano wa kaunti yao na kia makia Jubilee. Anu wa igoro wa ugete kaunti ya Kirinyaga kutio ndungi onania na guwa wadhia iwa nambere. Na wawe kalimavati usenji otongori ya lewe kuka vindali gaka. Tunasema watu wa Kirinyaga wamechoka na shida zile tuko nazo. Tumulonga vio. Ya Kirinyaga iko nyuma sana. Kama sasa hapo ukiangalia kagio ukope na kauchi zingine. Utaona Kirinyaga imebaki nyuma sio. Na tumeamua lazima tubadilishe uongozi wa kaunti ya Kirinyaga. Tumekubaliana. Mwenali wake Governor Joseph Ndathi ule wigitiri kavindali gaka nureganite na meri ya mungano wa mungetho ni rukuvitukira mutongoria wa Raila Odinga ya kuga ati magakorwo na utari wa kura we mwe kwa mwe kidhurano likinene gikigiukite. IBC ni commission ambayo inalipa na katiba ya Kenya. Sina mna hiyo? Na commission ni wako na uwezo wa kusimamia uchaguzi na kutangaza uchaguzi. Sina mna hiyo? Hakuna siku hata moja tulichagua NASA na Tinga na watu yake. Hatukuchagua Raila na Wetangula na Raila wawe members wa IBC. Sina mna hiyo? Kwa hivyo mtu akisema yeye pia atakuwa akitangaza uchaguzi wa tarehe 8 mwaka huu, hiyo matakaso ya msituni sisi watu ya Kirinyaga tumeyakataa. Mbugi TV Bitagwadi N. Makenge.